kuna tofauti kati ya Mirabaha na Mibaraha. Mirabaha ni ile aliyopata Alikiba, Nandy na wasanii wengine, lakini Mibaraha ni haya matatizo yanayotukuta sisi watoto wa kimaskini kila siku katika maisha yetu. Naam, mimi mchambuzi wako wa Instagram, leo niko na Mirabaha. Eti Mirabaha, sorry. Leo niko na Diamond Platinum. Kaka, kwanza pole kwa kukosa Mirabaha. Mwenzako Alikiba King, yeah, kapata Mirabaha ya milioni 7 huku. Unaona, mimi nakupa pole, wewe unacheka. Hizo zalau zako ndo zimesababisha ukose Mirabaha serikali. Lakini Diamond, ebu weka zalau zako pembeni, zungumza ukweli kabisa kutoka moyoni mwako. Hivi ni kweli kabisa wewe pamoja na wasanii wako Wasafi wakose Mirabaha hata mmoja wapate Alikiba na Ibra? Ebu zungumza ukweli kutoka moyoni mwako. Kwa Tanzania mara nyingi ukiongea ukweli unachukiwa. Hilo linajulikana wazi, mbona? Tanzania kuzungumza tu ukweli, unaweza kujikuta unatekwa na hata tasojulikana. Muulize mwenzako Roma, kakimbia hadi nchi. Lakini Diamond, hivi ni kweli kabisa Nandy na Ibra wapate Mirabaha, lakini wewe na Zuchu mkose Mirabaha ya hata 50,000, kweli? Ni uongo. Hata kama ni uongo, lakini ndo mshakosa. Lakini Diamond, hivi kweli kutokana na ukubwa wako na utajiri wako lonao, hivi kwako na make sense kweli kuitwa mbele za watu alafu upewe Mirabaha ya milioni 7 tu? Hivi kwako na make sense kweli? Kwangu mimi haito make sense. Ndio maana nasema Diamond unazalau. Kwangu mimi na make sense hata kama ningepata Mirabaha 200,000. Na Diamond, wewe kitu gani ambacho una uhakika nacho 100% kinakuza sana yetu ukiacha kujua kuimba sana? Beef za wasanii. Wewe ndo kama mimi. Napenda sana beef. Ndio maana naomba sana siku moja wewe na Harmonize mkutane sehemu mpigane mbondane. Midamu vinundu, mtu atakayempiga mwanzake ndo anakuwa msanii namba 1 Tanzania. Beef zinakuza sana. Neno moja la kuambia walokunyima Mirabaha. Mimi ni bora kuliko mtu yote. Kwa nini unasema hivyo? Kwa kuwa wewe ni nani yani? Kwa msanii mwenyewe la kuliko msanii yote nchi. Wewe utaje kupenda kujisifia. Hivyo unaenda kumshinda Baraka na Prince wewe. Ndio Baraka na Prince hapo nimeongopa. Jinsi unakutana naye Kaluma na gombania daladala. Baraka kajua kufulia. Sabadi ya jamani, Baraka nakutania kakaangu. Mwana uchelewe kupanike. Na mtania kakaangu Baraka jamani, nimemisi. Diamond Platnumz ni msanii mwenye uwezo mdogo sana wa kuimba tofauti na Alikiba. Ukimsikia mtu au watu wanazungumza kauli hii, una neno gani la kuambia? Mimi nawezekana uwezo wangu mdogo, lakini uwezo wangu mdogo nawezekana ndio kwa msanii mwenyewe kuliko msanii wote nchi. Ah, Diamond, mbona napenda sana kurudia hii kauli? Unafikiri sisi wasanii sio kwa nani tunajisikiaje? Ehe, chengine kutokana na uwezo wako mdogo. Nawezekana uwezo wangu mdogo ndio kwa msanii ambaye amejili watu wengi kuliko msanii wote. Ah, sawa, tukatai. Lakini je, unalipa mshahara kwa wakati? Haya, endelea na chengine. Nawezekana uwezo wangu mdogo kwa uwezo ndio umeingizia pato kubwa serikali kuliko hapa msanii wote. Hapana, hilo nakataa. Usingenyimwa hata Mirabaha 10,500. Hilo nimelipinga, hilo pande nimelipunch. Na ukiachana na wewe kukosa Mirabaha, ni msanii gani mwingine ambaye unajua nyimbo zake zinabamba sana mtaani na imekuma sana kuona yeye kakosa Mirabaha? Harmonize. True love never end, never die. Maskini kumbe Diamond bado anampenda sana Harmonize wake. Kaumia sana kuona kakosa Mirabaha. Nyuma ya kamera ni Irene Uwoya. Irene Uwoya na dada anakula bata. Mpaka natamani ningekuwa Krishi. Nyuma ya kamera ni Lina wa talent. Asante sana.